Chat TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Kwanza kabisa Chat TV tunakutakia mwezi mpya wenye baraka tele kabisa. Tukianza na gazeti la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. United yatarajia mazuri kwa Jovic. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Manchester United ambayo inategemea makubwa na mazuri kutoka kwa mchezaji wao Jovic. Chama Mugalu kulindwa Simba ili kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanabaki salama ndani ya klabu ya Simba na hawarubuniwi na klabu yoyote ili waweze kuondoka. Azam anga moja na Simba. Yanga yatambia safu yake ya ushambuliaji ikimtaja Prince Dude anakaribia kuchukua ufalme. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Azam ambayo kwa sasa inatamba kwamba kwa sasa ipo anga moja na klabu ya Simba pia na klabu ya Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo, kuna habari zifuatazo. Grace Maisha kuna na mwaminifu, baba mzazi amzuia mbwana Samata kurejea Aston Villa. Simba yashindwa kuvunja rekodi yake. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba na inapatikana katika ukurasa 22 wa gazeti hili. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Wageni VPL watikisa kwa mabao. Ukisoma zaidi naambia Medi Kagere ndiye mfungaji bora wa msimu uliopita kwa mabao 22. Ni kwamba kwenye ligi ya VPL ni kwamba wachezaji wa kigeni wamekuwa babe kweli kweli, hasa katika upachikaji wa magoli. Ukizingatia kwamba msimu uliopita Medi Kagere ndiye aliongoza na mwaka huu hatujui nani atakayeongoza. Burundi ni somo kwa nyota wa Taifa Stars. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Thiago Alcantara ana corona. Messi njoo huku, bosi wa Atletico amtaka kikosini. Ni kwamba klabu ya Atletico imeendelea kuwasajili wachezaji hatari kabisa, na juzi kati hapa inaweza kumsajili mchezaji Suarez, na sasa ni kwamba bosi wa Atletico anamwindia Messi wa Barcelona aje kutua pale Atletico. Asa tuendelee kusubiri kama dilita tiki au vipi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Wakala wa Van de Beek atoa povu. Adui wa Kagere atajwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, na habari hii ni kuhusiana na mtu ambaye anasababisha Kagere aweze kukaa benchi pale Msimbazi. Sancho aofiwa kuwa na corona. Ukisoma sehemu kubwa kabisa ya gazeti unaambiwa Lamine kupewa kozi maalum ndani ya klabu ya Yanga. Ni maandalizi ya Oktoba 18 ya walenga nyota wawili Simba. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inamwandaa beki wa matata kabisa Lamine Molo kuelekea mechi ya watani wa jadi. Pasi ya Morrison yafumua kikosi. Habari hii ni kuhusiana na pasi kali kabisa ambazo anazitoa Morrison ndani ya klabu ya Simba. Hasa pasi hizi zimefanya kocha Simba kae chini na kupanga kikosi upya kabisa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Hatari, huu ndio uchawi wa Kariosi. Mabosi washangaa, abadili ratiba zote. Twisila naye yumo, wasauzi wa kwama. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Kariosi, mchezaji hatari kabisa kwa mipira iliyokufa ndani ya klabu ya Yanga, na kwa sasa anafanya vizuri kabisa kwa kupiga kona kali ambazo zimekuwa kusababisha magoli ndani ya klabu ya Yanga. Unaambiwa siku nne za kulinda kazi. Sancho njia panda, Cavani na Dembele safi. Sehemu za pembeni unaambiwa King Kiki amvunja ukimya. Adam na Mgalu wao tunawapiga. Habari zote ni kuhusiana na klabu ya Simba. Unaambiwa leo Alhamisi ni Celta Vigo vs Barcelona saa 4:30 usiku uwanja wa Abanka. FIFA yaitega Simba kwa Luizi. Habari hii ni kuhusiana na FIFA ambao kwa sasa wamewekea mtego klabu ya Simba kuhusiana na mchezaji Luis Mixon. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra, kuna habari zifuatazo. Kisa Simba GZM ya waita mastaa saba Yanga. Bado siku 18 kabla ya Yanga kucheza na Simba. Katika kikosi cha Yanga kuna Tonombe, kuna Kariosi, kuna Shikalo, kuna Metacha, kuna Mapinduzi. Hasa wachezaji hawa ni wachezaji ambao wanategemewa sana na klabu ya Yanga kuelekea mechi ya Oktoba 18. Na kwa sasa ni kwamba uongozi wa Yanga umeweza kukaa chini na wachezaji hawa kuongea nao vizuri. Hasa katika wachezaji hawa usimsahau Nionzima. Steven afungukia benchi la ajibu Simba. Ni kwamba kocha Steven amefunga sababu za mchezaji ajibu kukaa benchi kwa muda mrefu ndani ya klabu hiyo.
kwa hili Kariosi ashindwe mwenyewe Yanga, kocha afunguka. Habari hii ni kuhusiana mchezaji hatari Kariosi ambaye ana faida uwanjani na nje ya uwanja. Ukiongelea uwanjani anasababisha magoli, pia ukiongelea nje ya uwanja ana faida nzuri sana katika masuala mazima ya biashara, kwa sababu amechangia jezi za Yanga kuuzwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Nini? Salpong John Boko ni hatari aisee. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji John Boko ambaye anaonekana kuwa hatari kuliko hata Salpong. Luis Kariosi waingia kwenye vita mpya. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Luis na Kariosi ambao kwa sasa wamekuwa hatari kabisa ndani ya ligi kuu na wanachuana kweli kweli. Vita ya kibabe Liverpool vs Arsenal Anfield leo. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, comment, pia kutani unifikisha katika channel yako pendwa kabisa ya Chat TV. Asante na karibu tena.